Ninaishi mamlaka ya Jehova yako hapa. Ninaishi wingu la baraka mahali hapa. Nikiangalia katika ulimwengu wa kiroho, ninaona ndege ambayo inatusafirisha 2020. Amen. Wa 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 wa. Wale wako mwilini hawajanielewa. Yes. Inaongea na mtu ameinua eneo la kiroho. Ungekuwa na eneo la kiroho, au ungekuwa bado umekaa chini. Yes. There is unless you have a demon in you. Yes. There is unless you have something troubling that can be matatiza. Wale wakoroni wananielewa. Wangalifungua macho ukaona. Yes. Maana ndege tayari imefika. Yes. Ambayo inatusafirisha 2020. Yes. Ambayo inatupeleka 2020. Yes. Wale wanaelewa uko tayari. Mimi naona 2019. Nikiangalia nyuma naona shida zimeachwa. Nikiangalia nyuma naona kilio nimeacha. Nikiangalia nyuma naona mateso yameachwa. Nikiangalia nyuma naona mahangaiko yameachwa. Nikiangalia mbele naona ndege inanipeleka. Mwanangu karibu kwa baraka. Yes. Maana 2020. Yes. Inamaanisha tabo tabo. Yes. Ananiambia kila nitakupatia ni tabo. Yes. Ananiambia nitakupatia tabo tabo. Yes. 2020 tabo tabo. Yes. Wale wanaelewa sema yeah. Yeah. Kachini. Hello. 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 Mwenye amelala ama mwenye atalala, achana na yeye. Yes. Ukiona mtu anataka kulala, leave that person alone. Yes. Hello? Hello. Hello. Wewe unasema tiale ni dakika 5. Yes. Wewe unajua zimebaki kama dakika 20. Yes. Kuingia kwa mwaka wa 2020. Yes. Ameyenenda kumtuanzia wadho. Yes. Na kwa ni salu cha medho, ngona mwaka wako wawatho. Yes, yes. Ni salu cha medho, ngona mwaka wako. Ula nietelete wa shiavimo. Ula nietelete wa kubangulo wa medho. Ula nietelete wa kukilwa kiwango kengi. Ula nietelete wa maitha kwenye. Yes. Ya kaino mekwe kiwa hivu ya na inyawo. Yes. Kwa hivu kendo kesota inyamo. Wiki ndukia hivu friend takwiki wa hivu ya na inyamu kapisa unyamu kicha ayongo peki because it is prepared. Praise the Lord.
wale ambao ni wageni wote siku ya leo karibuni. Amen. Hapa kunaitwa LGM. Yeah. Hapa ndio Solution Center. Hallelujah. Hapa ndio Center of Harvest. Yes. Hapa ndio Center of Interest. Yeah. Hapa ndio ukiingia mambo yanaanza kupanuka kwa jina la Yesu. Amen. We don't regret being here. Yeah. We are not regret being in the house of the Lord. Kwetu hakujuta. Atujuti kwa hapa. Yes. Tuwe na kwenye wabaka. We are not here by vain. Yes. Tuwe mahata. Tuwe na ya mshambade. Nikungumde. Kiba hati. Nikungumde. Ati nikungumde. Yes. Ay, kabisa. Yes. Nima hapa hati zoku. Oh. Yeah. Nikungumde. That is a new word. Yeah. Praise the Lord. Amen. Chukua kitabu na Biblia yako. Yes. Spiritual stand up. Satano na 22. Yes. Satano na 55. Ah, Satano na 56. Ndio nitasimamisha mahubiri. I love to be. Tusikie hiyo anga ya kwenda kwa mwaka mwingine. Mwenye ni ngara ndi. Tusikizie environment yenye ita change. Penye shida itaondoka kabisa. Utajiri uingie. Yes. Don't go outside. Yeah. Be cool. Be calm. Yes. Yes. And when it comes to possessing, that something that you are possessing, you are not possessing it in a easy way. You are doing it in hardly. Yani unajitolea. Nuru mundulo umiliki. Neno umilikie. Mungu wono kakunopanga. Neno na kawono ke. Upateneza. Utunulende. No yeta nila. By power. Yes. By boss. Hello. Amen. My friend ukalea gini next year. Ukalea gini ima zaalo metalita next year. Yes. But shh. The name of Jesus. Ukalea kina next year. Yes. Mana mungu iwa kuna na haku mwana. Hallelujah. Kitabu cha Obadia. Mlango wa kwanza. Mstari wa 17. Obadia. Nasema hivi. Obadia mlango wa kwanza. Mstari. Iko kama hau. Kama mdono. Ziwa mwangi ya di kwa rango. Andi kwa rango. Inasema hivi. Kwa njana atuku kona kwa kuruze. Njana wakujo kwa kuruze. Ya. Nafika besi. Mtu wakiwa besi anatupeanga pesa kubebesha vyo. Ana wende wa tunatengemea tajiri yule next ya nakucha. Amen. Obadia mlango wa kwanza. Inasema hivi. Mstari wa 17. Bali katika mlima Sayuni. Na katika mlima Sayuni, mlima Sayuni, sio mlima Sayuni uliosema. Nikiongea kuhusu mlima Sayuni, naongea kuhusu basi katika area ya Isukoni,
basi katika mji wa Kathiriani, basi katika mji wa Machakos, basi mahali ambapo unakaa ama area ambayo unataka kumiliki, basi katika area fulani. Nasema hivi, bali katika Shukoni watakuwako wenye kuokoka. Watakuwapo watu ambao wataanza kuokoka, wataanza kumrudia Mungu, wataanza kusema enough is enough, and now I want to go to my father. Ninataka kuacha hii na niache hii halafu nimrudie Jehova. Kutakuwa na watu wataanza kuokoka, wengine wataokoka kupitia kwa shida. Kinene apotangiwa ndio nene apotangiwa kwa kuitikila Yesu. Ndio ndio pemwe chikileta Yesu. Akwa sasa kutakuwa na watu wanaokoka. Pemu ndo kutangiwa pesa la gani? Amen. Pemu ndini tabachuka yimo. Amen. Pemu ndo zakedo mno. Amen. Pemu ndo kutangiwa kuna mtu ataokoka. Amen. Katika ile hali ya kuchekelewa ataokoka. Aache kuchekelewa na aingie. Wakianza kucheka, wataanza kucheka wakimfurahia katika maisha, katika jina la Yesu Kristo. Asema kutakuwa na watu wataanza kuokoka upya. Watakuwa wametandazwa na shida, watakuwa wamekaliwa na wachawi, lakini wataokoka kupitia kule kukaliwa na wachawi. Wataokoka, waache wachawi wamekaa chini, na wao waendelee na safari katika jina la Yesu. Katika mji wa Ishukoni kuna mtu ataokoka katika maisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Tukasemaje? Sema hivi, nao utakuwa mtakatifu, na mlima ule nao utaanza kuwa mtakatifu. Yes. Na nyumba ya Yakobo utamiliki miliki zao. Na nyumba ya Yakobo itaanza kumiliki malango yao. Itaanza kumiliki malango yao. Wakati ambapo utaokoka, wakati ambapo utaachana na shida, wakati ambapo unavuka mwaka, kuna taabu ambayo unaacha. Obadia mlango wa kwanza mstari wa 17. Nena ukaniambia kana kwamba kuna watu wanaenda kuokoka katika mlima huu. Wakasema kana kwamba kuna mtu anaenda kuachana na shida, kuna mtu ambaye anaenda kuokoka kupitia kwa njia ya taabu. Aache taabu na ainuliwe. Na akimaliza kuinuliwa, waliokuwa wamemtupia shida, waliokuwa wamemtupia maradhi, waliokuwa wamemtupia magonjwa, waliokuwa wametupia mahangaiko, waliomtupia shida, inasemekana ataanza kumiliki malango yako. Ataanza kumiliki malango yao. Ataanza kumiliki malango yao. Kaa tayari kwa sababu ya kumiliki malango. Yeyote aliyekutukana 2019, yeyote aliyetabiria maisha yako kinyume, yeyote aliyeenda kando na wewe kidogo, yeyote aliyekuinukia kinyume, yeyote aliyechukua hatua ya imani akakuombea maombi ya ila, ninaona ukikalia kiti chako katika jina la Yesu. Ninaona ukimiliki malango yako. Ninaona amebabaika babaika. Wataanza kubabaika babaika. Maana ni tayari lazima wamilikiwe. Maana mtu ambaye anamilikiwa ni lazima aanze kubabaika babaika. Lakini ole wao, maana mahangaiko yao ni furaha kwetu. Maana tutakuwa tumeanza kumiliki. Katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kuna mama mahali ambaye alichekelewa kwa ndoa yake, wengine wakatesa maisha yake, wengine wakatabiria watoto kukufa, wengine wakatabiria watoto mahangaiko, wengine wakamwachisha kwa ndoa yake, wengine wamemkosesha amani kwa ndoa. Uko kwa ndoa lakini mzee wako alikamatwa na mwanamke fulani. Nikiangalia ninaona wanaachana, na unaanza kumiliki malango. Unaanza kumiliki malango. Unaanza kumiliki malango. Nikiangalia ninaona kana kwamba kuna watu waliokuwa wameanzisha biashara lakini wakashikwa mateka, wakatamadiwa anga, maisha yao yakazambaratika, wakapatwa na magonjwa, biashara ikaisha. Maana wakipata pesa zinaingia kwa magonjwa, waliokutupia magonjwa, ninaona wakibaki na magonjwa yao.
na unamiliki ya pia yao katika jina la Yesu. Wakati anasema kana kwamba there is time to miliki malango yao, huwa acheki kucheka kucheka. Mtu ambaye anamiliki malango huwa amekodoa macho kukodoa. Hata wakitaka kumudunga macho anakodoa kukodoa. Wanapambana kupambana tayari kwa sababu ya kupambana. Maana mwaka wa 2020 ni lazima tupambane ili tuwapokonye malango yao na tuyamiliki katika jina la Yesu. Kaniambia kana kwamba wengine waliimba, waimbaji wakaimba, yes, lakini wakakamatiwa anga yao, nyota zikakamatwa. Wengine wakalipa maredio nyimbo zako hata zisipigwe. Wengine wakakukosesha amani. Ndio usipenye katika ulimwengu wa uongo. Ndio usipenye katika ulimwengu wa uimbaji. Nikiangalia 2019 ninawahurumia sana. Maana maangaiko ambayo walikuwa wamekutupia wamebaki nayo. Wao wanapenda kwa maredio katika jina la Yesu. Ninakuona kwa maredio. Ninakuona kwa maredio. Ninakuona kwa maredio. Ninakuona kwa maredio. Nakukubali kwa jina la Yesu. Receive it in Jesus name. Wakaangaika wakaangaika. Wakati ulianzisha nyumba, wakasema kana kwamba hapo kanyumba akata waiisha. Wakakamata mchanga, wakachota wakasema hiyo mshingi haitawahi kamilika. Wakakamata ile nyumba ikakosa kuisha. Lakini nikiangalia 2019 ninaona taabu. Ninaona taabu. Maana inaenda kukamilika. Inaenda kukamilika. Inaenda kukamilika. Waliokamata hiyo anga wanaangaika sasa. Ninaona wakiangaika. Receive it in the name of Jesus. Nikaangalia katika ulimwengu wa kiroho, nikaona wengine na biashara, nikawaona waking'ang'ana. Mtu akaenda kwa mganga, akachukua kamote, akakumwagia chini. Wateja wakikuja wanaona ni kama hakuna watu, wanaona ni kama hujafungua. Lakini katika jina la Yesu, mwaka wa 2020 it is a year of expansion. Unaenda kupanuka. Unaenda kupanuka. Unaenda kupanuka. In the name of Jesus. Ninanena kama nabii wa Jehova. Mpakwa mafuta wa Bwana. Nikifungua kipawa kilichofungwa. Anga iliyokamatwa. Wale ambao walisema hautaendelea. Waliotaka kumiliki malango yako. Waliotaka kumiliki ndoa yako. Waliotaka kukamata amani yako. Waliotaka kukamata amani yako. Waliotaka kukamata afya yako. Katika jina la Yesu Kristo. Waliotaka kukamata anga yako. Nimewakamata. In the name of Jesus, and I bless you in the name of the Father. Ukiingia mwaka wa 2020. Hiyo hiyo. In the name of Jesus, I give you that power. Receive that power. Receive that power. Receive that power. In the name of Jesus. Akaniambia kana kwamba ndege iko tayari kubeba mtu baada 2020. Ndege iko tayari kubeba mtu wa 2020. Iko tayari kubeba baada 2020. In the name of Jesus. Akaniambia kana kwamba kipawa kilichofungwa kinafunguka hata. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Akaniambia kana kwamba ndoa iliyokamatwa, wakakamata mpaka watoto. Wakakamata mpaka watoto. Ole wao. Maana nikiangalia 2019 naona wamebaki wakiwa wamekamata watoto. Maji wa makwete chungu. Iliyete ni kila 2020. Maji wa makwete madeni. Maji wa makwete madeni. Tushaikia kwa mwaka. Tushaikia kwa mwaka. Katika jina la Yesu Kristo. Wengine hawakuelewa ni nini kiliendelea. Wengine hawakuelewa ni nini kiliendelea. Mwaka wa 2019 walianza vizuri. Ukifika katikati
wakaanza kwenda kombo kombo. They were your friends. Walikuwa marafiki zako. Lakini huyo anamwenda nani? Amwesimu kaongeleshana. Mungu nimesumbu meganishi 2019. Wanajua vile walikufanya 2019. Mbaga mwakwata na nodhu. Ukapata mwesimu kaongea. Iyo chuki tumewaachia. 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 Tunaingia na baraka. Umekuwa wakilio kwa watu wengine ni mwaka. Mimi sitaki kusema ulikuwa ni mwaka wa baraka. Kama kuna mwaka ambao watu wamekuwa na mateso na masumbuko, basi mwaka huo ni naiti. Kama kuna mwaka ambao watu wamenyang'anywa vitu vyao, mwaka huo ni naiti. Kama ni mwaka ambao watu wameteseka na kupoteza vitu vyao na mali yao na pesa zao na time yao, ni mwaka huo ni naiti. Nena kama nabii wa Mungu ambaye amepaka mafuta. Time ambayo umepoteza. Kile ambacho umepoteza. Kile ulichonyang'anywa. Unakipata 2020 katika jina la Yesu. Kama kuna mwaka ambao watu wamekosa wanaume wao. Mungu wetu wao wanamtoa na uyebela. Uyambi yokuwa maana ni mwaka wa 2019. Kama kuna mwaka ambao watoto wameshinduka hata wakiwa shule. Kama kuna mwaka funua hiyo nguo. Kama kuna mwaka. Listen to me. Kama kuna mwaka ambao watu wameshindwa na kutoa ushuhuda. Maana wanashangaa watasema nini? Ni mwaka huu watu wengi ndio. Lakini mimi nikiangalia katika ulimwengu wa kiroho, my father, my father. Nikiangalia katika ulimwengu wa kiroho, ninaona ushuhuda 2020 katika jina la Yesu. Ninaona ukishuhudia. Ninaona ukishuhudia. Ninaona ukishuhudia. Ukisema mzee wangu amerudi. Watoto wangu wamerudi. Biashara yangu imerudi. Pesa zangu zimerudi. Watoto wamerudi. Afya imerudi. Kuchukiwa imeisha. Na nimeanza kupendwa tena. Maana kama kuna mwaka ambao watu wameshinduka wakitamani kupendwa lakini ikashirikana wakatendewa, ni mwaka huu wa 2019. Ndio mwaka Mungu mwaka wa ita lake na akaweza kwa kuona mambo. Kera akaweza ni sawamo. Ni nene sifa na Yesu Kristo. Unaweza kumshia pia pia utebukana. Ndiyo maisha yetu ya siyewe sawa. Ndiyo maisha yetu ya zambaratike. Ndiyo yote ya mejianda na sadaka. Yote ya mejianda. Ndiyo sadaka imoge uke. Imoge uke. Imoge uke. Katika jina la Yesu. Wanavukanga mwaka mkiwa wameshika picha za watu. Ate. Wanavukanga mwaka mkiwa wameshika CD za uimbaji. Ate. Yesu. Leo kawageuke. Kiwageuke. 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 Tika
Walisho mageuka. Wengine wameshika mchanga. Walichota mchanga. Wameeka kwa kasuku. Ama akaeka kwa chupa. Ama kwa karatasi. Lakini kila mwaka huwa wanashika hivi. Ukivuka mwaka wanashika mchanga wenye walichota. Ndio unaona hata ukipata pesa siwezi zikakusaidia. Hata uende kwa soko gani hauwezi ukakubalika. Watoto wamekataliwa kukataliwa. Hata masomo yamewakataa kuwakataa. Wakishika ile mchanga wanaiongelelea. Wanasema tumeshika fulani. Na watoto wake. Na kizazi chake. Hata kama wataingia kwa mwaka. Ni mwaka wa mateso. Uwe ni mwaka wa masumbuko. Uwe ni mwaka wa maangaiko. Lakini ninanena kama nabii. Ninanena kama mpako mafuta. Ninanena mwenye alichota mchanga wa maisha yako. Mwenye alichota mchanga wako. Hai akianza kukoroga. Ibugeuke katika jina la Yesu. Kamugeuke. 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 Katika jina la Yesu. Wengine wameshika vitabu za watu. Wengine wameshika vitabu za watu. Vitabu za watoto. Kila mwaka anashika kitabu. Unasema yeye andike 4. Kuna kende wake 8. Nende na ukatundusha. Nende na ukatundusha. Nende na ukatundusha. Kila mwaka kuikilwa mwaka. Ni lazima asimame kwa madhabahu yake. Alafu akisimama kwa ile madhabahu anashika zile vitabu za watoto. Mwenye alishika kitabu cha mtoto wako akianza kuroga anaroga tule twake. Anaroga tule twake. Anaroga wale wake. Anaroga wale wake. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wale wake. There was a time I was praying at Holy Present. Yes. Ikiwa maombi ya Holy Present. Yes. Sasa nilikuwa nimefunga siku hili. Kamchawi kamoja kakakuja. Yes. Kakaniambia unajua? Unajua sasa wewe masegeti. Ah. Sasa imeimba wakati wa masegeti. Kwa imeimba wimbo ulikuwa unaitwa kama nini? Kaiba hivi. Kaniambia unajua kitu. Yes. Kaanza nini? Kaniambia unajua nilinunua CD yako na mimi ni mganga. Hiyo CD yako ninaimbaga kila siku kwa nyumba yangu. Na kakuja hata hivi. Kambe wanangi hata ukiiba CD zako uuzangi hata mbili tatu. Ukiusa nyingi unauzanga tano. Na ilikuwa ni ukweli. Nimeokoka lakini kamtu kamekamata CD yangu. Volume 1. Lakini wakati ambao nilikuwa nimefunga siku ile. Niliambia Mungu ni nini kinaendelea katika huduma. Kama hujawahi niita kuhubiri ama kuimba. Nitoe kwa hii kitu iko na stress niende nikauze nduma. Ndio nimefunga. Maana mimi sipendi stress. Siwezi kuwa stress na nduma. Wala sio. Amen. Wala ni watu mko. Na sio kuna mimi kuio au Yesu apie. Kwa tu sina mko. Na ndio mwanzo kuja. Okay, well. Sasa Yesu. Amen. Na kauliza ni kwa nini umekuja kuniambia uliniroga? Kaniambia ukiangalia masikio yangu yanatoa damu. Uli tangu juice. Tangu juzi na mana juzi ndiyo nilianza kuomba. Amen. Juzi ndiyo nilianza kukemea upepo. Juzi ndiyo nilianza kukemea mchawi mwenye amekamata anga yangu. Kumbe ndiyo huyo amekuja kwa sikio la kitoa damu. Ninasema mchawi wako. Mchawi wako. Mchawi wako. Mahali alipo akose amani. Akose amani. Akose amani. Tanzania na kakatoka Tanzania kakiwa kameegelewa kwa hotel. Kambia kakwacha huko hotel. Kambo. Kwa kama kaza kuja kisha. Lo. Kwa roka. Kwa kama Tanzania. Kaoka na lungo. Na mananga hiyo kwa kumbe no sita na ndo pa lungo. Kaume kwa mese kuoloka. Ndio Paulo kesemeni. Endelea ula uoloka saiti. Na ula uoloka saiti. Sisi. Amen. Amesema wakati wataanza kuokoka.
ya shikia vizuri. Wakati wataanza kuokoka. Kitabu cha Wahubiri. Wakati wataanza kuokoka. Wakati wataanza kuokoka. Ndio sasa utaanza kujitayarisha. Wamea kuona kikonde cha kugina ikitho kia beyo soba. My friend, we walk the kuyo by no seven year kids. Yes. Wamesha kuona biashara. Customer sia ndiye sia mesha kuka. Yes. Ambia kwa wasiru ya madhoa nga muna mbo. Wangile stoko. Nungu ima biyo soka. Masi oke. Wakati wataanza kuokoka. Ndio utaanda. Yes. Nafasi ya kumiliki. Yes. Miliki. Wakati. Hilo kwa nawambeshe. Eh. Wakati utaanza kuelewa hesabu na huko unaelewa. Wakati utaanza kuelewa kizungu na huko unaelewa. Wakati utaanza kuelewa chemistry na huko unaelewa. Wakati utaanza kuelewa biology na huko unaelewa. Unaambiwa jiandae kwenda university ile ulikuwa unatamani kutoka. Wanza kumiliki. Wakati utaanza kuona wale walikuwa ni marafiki zako na ni maadui zako wameanza kurudi. Yes, anza kujua baraka zimeanza kukuja. Yaani baraka zimeanza kukuja. Zimeanza kukuja. Mumaina ndekala bando. Bando bate na kombe. Oh. Mumaina ndekala bate na kombe. Oh. Competition. Hey. Nundunu. Na apnewa kombe. Hey. Sina na. Mumaina na competition. Sina mbemwe. Ena kwenda kuwa na mati magita kekiba. Na kia dimeone. Mati makiba. Na kia dimeone. Uwe mwenye malikani uwe kwa mwuzo. Mama ishokite. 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 Kwenye. You have to know that money is coming. Yes. Money is locating you. Yes. Locate me. Amen. Tukineza kuona. Watu wanakupigia simu wale walikuwa wanakuambia kitabu. Yes. Ngao mandhi ya uya. Yes. Itakutafutia kuchomu. Yes. Na wakaenda wakanyamaza. Yes. Maandiki wamesema. Kani mtuanza kuona wameanza kukokoka. Yes. Yani wakati mtuanza kuona wameanza kukupigia simu tena. Yes. Chua kazi yako na pesa zako ziko karibu katika jina la Yesu Kristo. Maybe wanakucha uajiri wewe. Yes. Na ukiza mage na mashokete. Moke umaandike sifu wana Yesu Kristo. Yes. Habana sipiru. Amen. Kilo kilo mundu wako wake ya mwako. No ambeisha musingi ya za. Na nyumba ikajengwa na ikafika mahali kwa. Wakati utaanza kusikia mekuliza. Hinde kalaka soba wa bangi ya za. Jua kuna pesa zinakuja umalize ya za. Uwe manape mbeza shuki niso wino. Amen. Ila uyambie kileko chaku kile kulilikane. Kinuweka. Yes. Kinuweka. Kileko kile kulilikane. Ile pona ya wainawe kiata. Mathia vina ya kuya kuina yole pikie. Let you shake it au kwete. Amen. Shake it au kwete. Amen. Wana shikiu. Amen. Mundo no wana eva loka. Ini mwoi doka kubanduka kwa mwoi. Mwoi ona mundo banduka dhiyo sebo bia. Ini ayambi wa mundo bate. Yes. Chua baya sea, ina kata kipia kiliko. Nukiwe mundo zikwe, aiba ini ukeka ani utetheka. Nui lesi, already, onata utaviti, uyo wako tenika. Amen. Tewe yesu. Amen. Tungani chua hii. Amen. 2020 ni mwaka wako. Amen. 2020 ni mwaka wako. Amen. Wakati wengine watakuwa wana
nilikuwa ninacheka. Wakati wengine watakuwa wanasema mimi nimeanguka, mimi nitakuwa nimesimama. Wakati wengine watakuwa wamesema mimi ninakufa, mimi nitakuwa ninasema miaka inaongezeka, miaka inaongezeka. Wakati wengine wanatabiri mabaya, wanasema hili ni jambo chende. Will be telling them that God has done it to me. Yes, I've done it. Amen. Nitakuwa namwambia Mungu ametenda tena katika maisha. Yes. Mungu ameniinua kiwango kingine katika maisha. Yes. Bali usiongee kuhusu kuanguka kwako. Maandiko yanasema wanaanguka na kuanguka. Amen. Ikakuwa na kuanguka. Ikakuwa na kushikwa. Ikakuwa na kudhibu. Hata wakikukamata hawawezi kukamata mbele, wanakufuta nyuma, na wakikuvuta nyuma, waendelea na safari. Waendelea na safari. Bwana asifiwe. Amen. There is something that you never know. Or you don't know. Kuna kitu ambacho hujui. Kuna kitu hujui. For example. Kujambi. Shika huyo hapa mikono. Mshike vizuri na nguvu. Mpeleke chini. Enda chini. Ukipeleka chini enda chini. Squat. Enda chini. Mpeleke chini. Mpeleka yeye chini. Mpeleke chini. Unaona? Yes. Unaona? Huyu ni adui. Yeah. Amejaribu kuweka huyu chini. Yeah. Huyu amesimama. Yeah. Huyu amesimama. Hapana. Huyu amesimama. Yeah. The more unaongea kuhusu watu, ukiona unawapeleka chini, mudhe mudhe anashaoimwa. Mudhe anaoimwa. Huwa unaanguka pamoja. Kweli. Ukianza kuroga mtu, huwa mnarogana tu pamoja. Ukianza kumweka chini, mnaendaga nyote pamoja. Ukianza kuongelelea mtu mabaya, watu wanaonanga ukiwa fala sana. Makula si auko na nasi ana mbona na kwa nini mtaende wapi ni kwese upi? Ate wanakupusha na kudharau. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Yasiati. Ula mwindi twane na ke wasi akukumo mwindi. Maika hapo wiki yesi tu na Yesu. Wasiwai muamini tena. Yes. Asiwa kuaminika. Psalms 109. Asifai nasema hivi. Naenda kwa hukumu imesha moyo maisha. Kila kinaisa maisha kujua ni 19. Naenda kwa kio la tena. Naenda kwa kio la maisha. Naenda kwa kio la dhao. Choleke. Kuyana na maandiko. Kio leke kabisha. Complete. Amen. Inasema hivi. Wamenichukuza mabaya badala ya mema. Najuki badala ya upendo wako. Mstari wa sana sema hivi, uweke mtu mkorofi juu yake, mshtaki asimame mkono wake wa kiume. Sikia, wale wote ambao wamekuwa wakipigana na mimi, wale wote ambao wamekuwa wakipigana na wewe. Yes. Mungu anasemaje? Huyu ni Daudi anaongea. Wale wote waliokuwa wanabishana na wewe, umewatendea mema lakini hawajaiona mema, wanaona mabaya. Yes. Wao badala kulipa kwa wema wanakutendea mabaya. Watoka kunene wakaosoka la meskani. Meka udhucha maka udhucha. Ukende wana kisione duina lata. Watafaleka. Maandiko meska ya onga mia mundu ni ulubo. Akatuma mame makombo litili. Isitwa ya Yesu Kristo. Lama nasimati. Karika kukumi wapa. Ataonekana ana haki. Aswale yake. Tadhaniwa kuwa ni. Hata akiomba. Maombi yake. Itaonekana kuwa dhambi. Yes. Kwa nani anasema siku zake na ziwe chache. Siku zake na ziwe chache. Siku zake. Mstari wa ngapi? Wa nani anasema? Mstari wa nani? Siku zake na ziwe. Hapo ndo tutudini. Yes. Mstari wa nani? Yes. Na siku za kuchawi wa maisha yangu. Eh. Hey. Siku za kuchawi wa maisha yako. Siku za yote anayekimbizana na nyota yako. Siku za yote anayeinuka kinyume na watoto wako. Siku za yote anayeroga ndoa yako. Eh. Siku
Fursa yeyote anayeshika mateka pesa zako. Hey! Maandiko yanasema na ziwe chache katika jina la Yesu, zipungue ziwe kidogo. Hey! Ziwe kidogo. Simama na miguu yako. Simama tuingie 2020. Next year. Hey! Yeah. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Kwa tayari kuingia 2020. Aaaaah! Kwa mikono mwili chuo. Hebu weka mikono mwili chuo. Weka mikono mwili chuo. Hebu nione wale mwiko tayari. Zimebaki dakika mbili tuingie 2020. Zimebaki dakika mbili tuingie 2020. Zimebaki. Zimebaki dakika mbili tuingie 2020. Imebaki dakika mbili tuingie 2020. Mimi sio wa kukufa tukiingia 2020. Wewe sio wa kukufa ukiingia 2020. Wewe utakuwa na afya. Wewe utapendwa. Utapata fedha. Breakthrough. Ninasema utakubalika. Hey! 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 Bwana, naangalia nyuma naona wachawi wameanza kukufa. Ninaona wameanza kulia. Wale walikuwa wanaona hautaingia mwaka wa 2020. Waambie imebaki dakika moja na sekunde. Wewe utaingia 2020. Uko tayari kuingia 2020? Uko tayari kuingia 2020? Uko tayari kuingia 2020? Sema mchawi. Mali ulipoanza kufunguka. Neema ya 2020. Neema ya 2020. Ndio huyo. Peleka pale. Peleka huko. 2020. Ni yako. 2020 ni yako. 2020 ni yako. Shika sadaka akutolee. Ndio usiingie 2020.
inaisha nguvu. Inaisha nguvu. Inaisha nguvu. Inaisha nguvu na taa. Inaisha nguvu. Inaisha nguvu na taa. Inaisha nguvu. Inaisha nguvu. Inaisha nguvu. Inaisha nguvu. Beba huyo. Sadaka zimeanza kuisha nguvu. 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 Wale walikuwa wameshika maisha yako. Wale walikuwa wameshika anga yako. Wakisema utaenda shule. Wakisema utaenda the next level. Zimeisha nguvu. Pokea nguvu mpya. Pokea. Receive. Receive. Sadaka zimeisha nguvu. Sadaka zimeisha nguvu. Sadaka zimeisha nguvu. Sadaka za waganga. Hiyo kuku walikata. Hiyo kuku walikata. Hiyo kuku walikata. Hiyo kuku walikata. Ninasema hiyo damu walimwaga. Imeanza kuisha nguvu. Imeanza kuisha nguvu. Imeanza kuisha nguvu. Watu watatu wanafunguliwa. Hiyo hiyo inaisha nguvu. Inaisha nguvu. Inaisha nguvu. Inaisha nguvu. Inaisha nguvu. Inua mikono straight. Wale walisema. Yes. Wale walisema. Sikia hii kwa makini. Hebu sikiliza nikwambie. Niwaambie kitu. Ninaweza nikasema hivi. Naomba niseme maana Mungu ameniambia. Sema. Katikati yetu kuna Biblia sita nimeona zimeachiliwa. Inamaanisha kuna wachungaji sita wamefunguliwa sana. Kuna wachungaji sita. Kuna wachungaji sita. Kuna wachungaji sita. Twende kuna wachungaji sita. Twende kuna wachungaji sita. Kuna wachungaji sita. Wafunguliwa bali walipo. Wachungaji sita. Imebaki watano. Kuna wachungaji sita. Imebaki watano. Watano ndio huyo. Watano ndio huyo. Wachungaji sita. Wachungaji sita. Wachungaji sita. Wachungaji sita. Hata kama ni manabii, bora watakuwa wanahudumu kwa madhabahu. Wako sita. Wako sita. Wafunguliwe sasa. Pokea neema ya kiunabii. Pokea neema ya kiunabii. Pokea neema ya kiunabii. Pokea neema ya kiunabii. Ya 2020 ya kiunabii. Mama, ninaona utaanza kutabiri. Ndio hiyo inaingia kwa jina la Yesu. Nimeiachilia iingie kwa jina la Yesu. Ninaona wanaume wawili. Kuna wanaume wawili. Wanaume wawili ambao wako na kitu ndani yao. Kilikuwa kimekamatwa 2019. Paka walikuwa wameamua kuchoka hii kanisa. Waende mahali pengine. Lakini ninakufungua mahali umesimama. Hiyo yako itatumika mwaka huu. Hiyo yako itatumika mwaka huu. Mahali unapopokea neema. Pokea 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 neema. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono juu vizuri. Inua mikono juu vizuri. Sante Yesu. Inua mikono vizuri. Inua mikono. Inua mikono vizuri. Inua mikono vizuri. Inua mikono vizuri na ufunge macho yako. Inua mikono vizuri na ufunge macho yako. Kuna watu Mungu anataka kukichangulia. Oh yes. Leo niliamua siongei sana. Oh yes. Maana tumehubiri sana wiki nzima crusade. Yes. Lakini Mungu hakuna sisi mahali hapa. Yes. Kaniambia nabii wa Mungu usiongee sana. Yes. Mimi mwenyewe nitajifanyia kazi. Yes. Wacha Mungu achague wale wake sasa. Tuko 2020 sasa. Yes. Baba yangu tuko 2020. Yes.
Mungu wangu umeteswa na watu 2019. Yes. Mungu wangu tuko 2020 sasa. Mungu sikujua kama nitapata huu mwaka. Yes. Sikujua kama nitakuwa kwa huu mwaka. Yes. Sikujua kama nitafika huu mwaka. Baba yangu unanipenda kiasi hiki. Mungu wangu kuna watu uliniambia leo utawachagua. Watainua mikono wote wakiwa straight. Inua macho yako, inua mikono yako straight tafadhali. Tulia mbele za na Mungu achague watu. Mungu nichagulie sasa. Chagua sasa. Chagua baba. Chagua Mungu sasa. Wacha Mungu achague sasa. Wacha utasikia tu akichagua. Wacha achague tu. Wanachaguliwa na Yesu.
wema wenye wakoko leta huku mbele. Yes. Wanachaguliwa. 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 Mafuta ya kutumika. Oh yes. Close that door. Inua mikono juu. Yes. Inua mikono vizuri kila mtu. Inua mikono juu kila mtu. Ukiwa tayari. Ukiwa tayari hauwezi kosa kupokea. Ukiwa tayari hauwezi kosa kupokea. Oh yes. Ukiwa tayari hauwezi kosa kupokea. Yes. Ukiwa tayari hauwezi kosa kupokea. Yes. Receive it in the name of Jesus. Yes. Receive the favor of God in the name of Jesus. Yes. Power of God is upon you. Yes. Power of God is upon you. Yes. In the name of Jesus. Yes. Urush. Yes. Urusha. Yes. Kila angaiko. Yes. Kila kutesho. Yes. Ndoto mbaya. Yes. Kila uchawi. Yes. Kinyume na maisha. Oh yes. Nimekurusha. Yes. Nimekurusha. Urusha. Nimefungua maisha. Fungua. Nimefungua anga yako. Fungua. Ndio hiyo inatoka baba. Itoke. Pokea ndio hiyo. Pokea. Pokea ndio hiyo. Pokea. Pokea ndio hiyo. Pokea katika jina la Yesu. Ndio hiyo. Pokea. Pokea ndio hiyo. Pokea. Pokea ndio hiyo. Pokea. Pokea ndio hiyo. Pokea. Katika maisha yangu ndio nahitaji kwa jina la Yesu. Kama una imani sema amen. Nahitaji alama mpya. Yes. Are you ready to receive something new? Yes. I want to give you a surprise. Yes. I want to give you a surprise. Oh yes. Nataka nikupatie surprise. Yes. Maana tuko 2020. Yes. Happy New Year. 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 Salimia watu watano. Happy New Year. Happy New Year. Salimia mtu wa Happy New Year. Salimia mtu mwambie nisikusamee. Wewe nenda kwake. Nenda kwake yeye. Wewe Happy New Year. Happy New Year. Mwambie Happy New Year. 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 Salimia watu watano Happy New Year. And then you find a seat and sit. Yes. Tafuta kiti ukaka saki mtoto kiti. Tafuta kiti uweke mahali ilikuwa na kushifungulia mtu inje katika. Surprise. Amen.
Don't worry, it is a new year. You will love us. Amen. It is back. In Jesus' name. Buseka, man. Buseka. Nichukuli kwaanja. Iyo ni yangu sasa. Shia yangu. Chua mbose ya. Nye chua mbose ya. Nichongo itikila. Amen. Chua mbose ya. Chua mbose ya. Nichongo itikila. Mbako. Icho umenichukulia, icho nitakubali mwaka huu. Amen. Amen. Thank you. Chukua yako. Usisumbue. Unahitaji surprise. Yeah, zikiisha ni basi. Anza na wazazi. Njoo uchukue surprise. Watch out. Watch out. Musito. Aya, pagena leo. Asha. Asha sokape. Ukichukua usifungue. Ukifungua utakuwa umeharibu. Kakio, si upange watu laini tatu ukiwa na mzee wetu. Si ndio hizi. Chukua yako. Chukua yako. Ukichukua usifungue. Enda ushikilie paka nikwambie. Unachukua moja tu. Jobe. Ukichukua usifungue. Chukua kamoja tu. Chukua kapocha. Sio watoto, watoto, watoto wakoja. Yule anajua uwa asomi, ulamo wadoto asoma. Nusoma. Wewe ya nika, wewe. Siwongea na nini kiongea? Sisi. Unafaku unapugia ni kiozabu sikutisha isi. Yani wale wote ambao wasomi. Alamo wadoto asoma. Iwe uko kazini ama uko kazini. Ile wewe yani, ndio wewe yani. And even the producer.
ana umidia wa mbadi hata producer kuchi umidia wa mbadi kaibu sana thank you sakama thank you umechukua praise the worship umechukua kama ameshachukua hata kama wewe ni wa kanisa gani unaelewa kanisa wiko hata kama ulikuwa umetoka wapi unaelewa umeitwa nataka kukupatia surprise ili siana surprise ya mwaka siana wewe ndio kwa kitu cha mwaka siana siana Tisiana Tisiana Nia se Tisiana Nena que gamba que la que se Tisiana Nia Tisiana Tunaendelea Nani amebaki? Pepo ndo wajua. Au sita mbaki siku kuchi. Sasa lazima ati ala ukaimosi. Surprise. Kindu kisio cha mwaka. Kakiro umechukua ya? Auta. Auta. Yo no chiquita te avangi avangi we bati ni le ambo se ha que nuki lio chaco uoko no me imo muestro praise the Lord amen Uko form 4 ama